mungu wa Elia. Wewe ndiwe mungu wa kanisa la mwisho. Umemtuma nabii Elia, mjumbe wa toba kizazi cha nne. Asante mungu wa Elia, mungu wa kizazi cha nne. Tumepata jumbe wa kweli, Adamu wa pili Elia, yeye ni mkuu la toba baba. Mazuri au mabaya unayatengeneza wewe. Usipende kutransfer matatizo yako ukawapelekea wengine. Maana unavyo yote moyoni ndivyo alivyo yeye mwenyewe. Maisha yako hayajengwi na mwingine. Na maisha yako hayaharibiwi na mwingine. Huwezi kuniambia mchawi anaharibu maisha. Mimi mchawi hawezi kuharibu maisha. Anaharibu vipi na mimi na msingi wa neno? Anaharibu vipi na mimi na msingi wa toba? Anaharibu vipi na mimi na msingi wa uhusiano na Mungu? Hawezi. Labda nibomoe mimi mwenyewe msingi. Wewe unasikiliza maneno ya uovu yanakuumiza? Mimi huwezi kuniambia tu fulani kasema. Acha sema. Fulani kwa kutukana. Ah, kwa nini matusi ya mwanzo leo? Acha tukane. Mimi nasoma wapi? Mimi nakwambia. Mimi sikuambia nisikilize matusi. Mungu aliniambia songa wapi? Mbele. Mimi nitakuwa pamoja nawe. Hata nikisikia anayetukana, mimi sihitaji kujibu wajinga na wapumbavu. Mimi nimeambiwa nisonge wapi? Mbele. Ndio utii, ndio amri niliyoambiwa, nisonge mbele, sio nisikilize matusi ya wapumbavu. Yohana 11:41 mpaka 44. Sifa za shangwe jina lako. Malangoni mwako tumeingia kwa shukrani za kweli. Shukrani za dhati kwa moyo safi. Sifa za shangwe jina lako. Wewe ni Mungu wa haki. Mungu wa haki kweli. Au Aduwe Bwana, unaitimiza ahadi zako milele. Natema wewe Bwana Mungu wa Elia, ni Mungu wa haki. Unatenda neno lako na hukumu. Unaitimiza ahadi zako kwa mwe Kusifu Bwana, sifa za kweli wanao. Mambo makubwa umetupa majina nenda kati uzuri utakatifu na mji teule takatifu wa Mungu. Ah hey, lazima tukusifu Bwana, umetupa neema kubwa, wivu wa Bwana, kibali kikubwa kupita wote. Kwa nini nisiimbe mbele zako Bwana? Nina nabii wa kweli, madhabahu ya kweli, neno sahihi, wokovu wa kweli Bwana. Niko juu ya yo mimi ya saba. Hey, Bwana, nakutukuza Mungu wa Elia. Kwa shukurani zako Bwana, mauti imeondoka. Kwa shukurani Mungu wa Elia, mapoza kanisani hakuna tena. Kwa shukurani Mungu wangu, shida mateso hakuna tena. Shukurani ukuta dhambi zote. Shukurani unipa kibali na neema kwako. Shukurani unipatia majibu bila kuomba. Shukurani mwenye moyo safi, wenye changamko, ndiye mwenye shukurani Bwana. Hey, nami nakushukuru, maana nimepata kibali kwako. Kanisa la kushukuru kwa haya uliyotutendea. Tunaishi mji mteule wa Bwana, tunasarehe, tumetakaswa kwa upana. Wanda Kanisa la mwisho, kanisa la mwisho.
kuogopa kama wanabii Elia, kama alivyo Elia, hivyo tulivyo. Ulivyo Mungu wa Elia, hivyo Elia alivyo. Na ufuasi wa kweli, kanisa la mwisho. Kanisa wainua mikono kwako Mungu wangu, maana ushindi kibali tumeupata kwa ubaba. Bwana hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Sauti za shangwe, Bwana twainua mikono yetu Bwana. Sifa zote twainua mikono yetu Bwana. Kwa sauti na vinubi twainua mikono yetu Bwana. Tunatekelea wanao tumefanikiwa. Hey, usinitele kibali tumekipata kwako. Mafanikio baraka yote ni mali yako. Tunapendeza furaha ushindi baraka tumepata. Umeistahisha pande zote. Ndiyo maana tunasema asante Bwana. Tusarisha wanao Nasimlio walipi sawa na hadi uwagaratiane. Wana tuseme nini kama siwe. Natungara roho heli tisa, karama tisa. Hakuna shida mateso, maana tunaroho saba za Mungu. Hekima ya Mungu katika siri umetupatia. Ndiyo maana tunakopita wanatu shanga shanga. Wanashtukia, wanasema silohamu hatuwaelewi. Wanashanga, sisi tumewaacha. Tuko juu akili zetu hazichunguziki. Bwana twakusifu, tunakushukuru. Wewe Mungu aliyepokea sifa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetupa ufahamu wa kujua majira na nyakati Bwana. Mungu wa majeshi pokea sifa. Nabii Elia mjumbe wa mapenzi ya Mungu asema. Wana wa Mungu kanisa sifa tunasema. Haya uliyotenda yote ni kwa neema yako. Haya uliyofanya yote ni kutupenda Bwana. Kama siyo Mungu wa Elia tungekuwa wapi? Kama si madhabahu ya Elia tungefanya nini? Bwana umeangamiza waovu, uganga na uchawi wote. Bwana umefuta laana, mateso shida havipo. Umasikini kwetu imekuwa ni ndoto. Ufukara, unyonge na uchovu kwetu havipo. Bwana tunakupa sifa, heshima na utukufu. Maana mahali tulipo tunasema don't touch. Hey, wewe ni Bwana Mungu wa Elia, pokea sifa. Hakuna tena Mungu mwingine kama wewe. Hii ni sauti ya shangwe Bwana mbele zako. Twaimba nyimbo za sifa mbele zako. Wachungaji nao wanashangilia. Wana wa Mungu vichwa makanisa wasema. Mabinti nao kwa vijana wanasifu. Hakuna Mungu tena kama Mungu wa Elia. Umetufanya majibu kwa wote wenye maswali. Umetufanya majibu kwa wote wenye kiburi. Umewaangamiza wote waliotufuatilia Bwana. Hakika ni Mungu tena Mungu unayetupa. Kwa hivi sasa tuombi maombi ya kujita kunyonga. Kwa hivi sasa tunahukumu miungu yote Bwana. Maana neema kubwa kizazi cha nne umetupatia. Hey, ushindi mkubwa kizazi cha nne umetupatia. Ni Mungu wa Elia pekee anatawala. Elia nabii mjumbe wa mapenzi anatawala. Wana wa Mungu kanisa la mwisho tunatawala. Kizazi cha nne chenye mafuta tunatawala. Tunaishi kizazi cha nne wana wa Mungu. Mafuta tulionayo ndani ya nchi teule. Nchi takatifu ya Mungu miliki wana wa Mungu. Ushindi kibali neema tunafurahia.
Legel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 
huo ni ushindi, tena ni furaha. Hizi ni baraka, marejezo pia matengenezo. Baraka za watoto, baraka za mashamba, baraka za viwanda, baraka za mifugo, baraka za madini, baraka za vichwa, vichwa pia makanisa. Wana tumejitakia, hey! Ushindi pande zote tunakopita tumebarikiwa. Mashariki, magharibi, kasi kazini tumebarikiwa. Kwenda shule ya saba kizazi cha nne tumebarikiwa. Siku ya kwanza mpaka ya saba wana tumebarikiwa. Ninasema shukurani hizi zifike kwako Mungu wangu. Ili nisangwe baraka kibali Bwana, Bwana. Angalia haya Bwana uliotenda kwetu. Tusipunguze shukuru Bwana unaweza kutubisha kongwa. Kumbukumbu la Torati 28:47. Umesema siye kushukuru Bwana utamuondoa. Umesema siye kushukuru kambisha kongwa la chupa. Hivyo ni vyema kizazi cha nne tumeona tukushukuru Bwana. Shukurani zako zimefuta mauti zote. Shukurani zako zimefuta lana zote. Kwa shukurani Elia umemjazia mambo mengi. Kwa shukurani Elia umempa mafunuo tele tele tele. Bwana, tunakusifu Bwana. Pokea heshima na shukurani Bwana. Bingwa na watu wangapi mpaka akamaliza safina? Kama alifikiri bwana, usisome neno la Mungu tu kama gazeti la Uhuru au la Nipashe. Kama ufikiri huyo aliyejenga hapa miaka 120 alikuwa na akili gani? Alijaribiwa kiasi gani? Alivumilia kiasi gani? Shika neno aliyopewa neema na Bwana. Sasa ninataka hata kama unasikia miguu haitaki, tutaimba ile nyimbo ya upendo. Ikifika kushikana mkono kupongezana, kadiri utakavyoshika wengi ni kadiri unavovuta mafuta ya leo kwa wingi. Lete, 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 lete. Wana wa Mungu na ende
si mchezo. Basi yombe ni shakuwa mzigo. Manaka sawa naniuliza uliza. Hivi nyimbi kika basi yombe ni wa Islamu. Basi hicho tu, unaficha basi kwenye sanduku chini. Unavaa ma blue, si mekundu, madoido, doido. Shika neno! Walio vaa basi jeupe ni akina nani? Ni wale waliotoka kwenye nini? Ziki kuu. Ni wale waliofua mavazi yao kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Ndio hao. Hili vazi lenyewe linabeba uzima, linabeba uponyaji, linabeba mafuta, linabeba ushindi, linabeba kupiganiwa, linabeba kutetewa. Vazi jeupe. Ni vazi la wafalme kizazi cha nne. Ni vazi la ushindi kizazi cha nne. Ni vazi la mafanikio. Ni vazi la kubarikiwa. Unasema asante wa baraka zako. Imekuwa furaha kwetu Jehova. Ni furaha vigelegele kwetu sisi. Ni furaha ya Mungu. Ni furaha kwa wana wa Mungu. Ni upendo wa Mungu kwetu. Uliobarikiwa. Ni upendo kwa wana wa Mungu. Ni furaha. Ni furaha vigelegele. Furaha iliyojeleo. Ni furaha. Jamani upendo. Ni upendo wa Mungu. Kujitoa kwa ajili yetu. Ni upendo kwa yaliyotokea. Kwa neema nabii Elia kaitwa. Ni upendo kupitia kinywa chake. Tunaishi ndani ya majira ya Mungu. Tunalo basi basi la ushindi. Kwa ajili ya mamlaka na uweza na mamlaka. Ishara ya kushinda vita. Ishara ya kupewa taji. Ishara ya mbingu. Kwa takatifu tunalo basi. Tunalo basi kwa mamlaka. Tumevikwa basi. Tumevikwa basi. Maana tumeshinda vita. Tumevikwa basi. Tuna ushindi. Hatuko chini ya sheria. Tumevikwa basi. Tumevikwa basi. Wana wa Mungu. Tumevikwa basi. Basi jeupe. Basi la ushindi. Basi la mamlaka. Basi la Yesu. Basi la Elia. Basi la kanisa. Tumevikwa basi lenye mamlaka. Kama ishara ya kushinda vita. Hili basi ni kwa ajili ya watakatifu waliotoka kwenye dhiki ya dini na madhehebu. Hao ndio waliopewa neema kubwa ya kutawala pamoja na Kristo Yesu. Twapendeza, twapendeza, tunangaza. Tuliokombolewa. Bwana yu hai sana. Tumeshinda vita. Tumelipa taji ya ushindi. Sema twapendeza. Mfalume wa amani. Ninapendeza. Ninapendeza. Unae Yesu. Wafura. Nimevikwa taji. Nimevikwa taji. Umeolewa na Yesu. Sema ni mabibi harusi. Wana bwana harusi. Yesu mkuu wa yote.
neema kufanyika kwa kanisa la Yesu. Ninachokiomba, maana yeye ni kichwa changu, ni lazima anipatie kwa furaha. Ninalova kazi la Yesu. Hakuna waku nigosa kanisa la mwiso tunafurahi, tuna mamlaka kwa vazi jeupe. Umepata nema, unanapopendeza, unapopendeza, unafurahi. Hakuna doa, shida, mateso, tuko juu sana. Milima ya giza kwetu imeangushwa chini, vazi pekee la mwisho tulilopewa. Huko walokole wala dini haziingii. Unatawala na Mungu, hakuna shida. Kanisa la mwisho yote na yote. Tumevikwa vazi jeupe, utukufu wa Mungu.
tunatawala ufalume ufalume wa Mungu tunatawala tumevikwa vazie kwa vazi la Mungu hakuna sita tena wengi wamejiuliza ni wakina nani walijua maradha wale wakina nani shida zimewapata sisi atumo kwao ni aibu sisi atumo tuna furaha tuna kicheko tunashangilia tumepata neema tuna furaha na kicheko tunashangilia tuko juu sana Yesu tunaye Mungu tunaye nabii wa mwisho tunaye majira tunayo tena sahi yenye siku 28 hatuko chini tuko juu sana sawa mtume na nabii Elia shangilia watakatifu wa Mungu vigelegele mpe mikono mwenzako mwambie umebarikiwa amina mwaka huu wa kicheko kwako shangilia Nashukuru Mungu sana. Sasa hivi matengenezo ndio mkuu wa anga kule. Maraka wacha wameshinda. Wamechemka. Amina amina. Amina amina. Na kuanzia sasa hivi wewe nakutangaza kuwa mkuu wa anga unapokaa katika jina. Nakupa vazi la Elia la juu. Nakupa vazi la Elia la juu. Wewe ni mkuu wa anga mahali unapoishi kuanzia leo. Katika jina. Sauti yako lazima isikike. Na lazima iharibu kazi za giza. Lazima iangamize kazi za giza. Lazima iteketeze kazi za giza. Katika jina. Amina amina. Kama Mungu alivyonipanga mafuta, nikawa mkuu na nikatamalaki anga, na wewe unatamalaki anga vile vile.
kuingizwa katika taifa takatifu. Nimenawa nimepewa neema kubwa. Bwana katika taifa takatifu, ninatawala, ninatembea, ninamiliki katika taifa takatifu la Mungu kupitia maono ya mjumbe wa mapenzi ya Mungu. Tumepata wokovu wa kweli kupitia maono ya mjumbe wa mapenzi ya Mungu. Tumepata taifa takatifu. Utolewa lazima utolewe, uingizwe ukombolewe. Utolewe, uhamishwe,
furaha ndani ya moyo wangu. Tembea Kariakoo, shamba, mjini, popote, kwenye biashara, mbele una bodyguard anaitwa mnara wa nini? Waki. Na hapo na mnara wa kazi. Umenielewa? Haya, tunaanza kutembea. Twende, twende. Mnara wa haki, mnara wa kazi. Mnara wa haki, mnara wa kazi. Mnara wa haki, mnara wa kazi. Zinakufuata. Ukisimama na wenyewe umesimama. Amina, amina. Hawakuhitaji kufunga kwenda mlimani siku 40. Mimi nashangaa sana watu wanafunga miaka na siku 40 50. Na Mungu yuko hapa hapa tunamwona. Bwana harusi yupo, wala tuhitaji kufunga. Amina, amina. Inakuwaje tufunge na bwana harusi tunaye? Mapochopocho atakula nani? Vinywaji atatumia nani? Damu yake atakunywa nani? Huu ni wakati wa kula na kunywa bwana. Huu ni wakati wa kufurahi na bwana. Ni wakati wa kuburudishwa, ni wakati wa kustareheshwa na bwana. Ni wakati wa viapo kutimia. Wao sio wakati wa kufunga na kulala njaa na kupanda vidonda vya tumbo. Huu ni wakati wa kufurahi na bwana. Ninakupenda sana wewe. Kiwe kama wewe. Elia, Adam wa pingu wa majeshi. Nakupenda sana kama wewe. Akupenda Yesu, penda Yesu, penda Baba, penda Yesu. Akura kama wewe, penda Yesu, penda Baba. Umefanya makao kwangu, ya kudumu. Fanya makao kwangu, maadui wameangamizwa. Penda Yesu, penda Yesu, penda Yesu. Akura kama wewe, penda Yesu, penda makao kwangu. Watoba ya kweli umefanya makao kwangu, kwa moyo wa shukrani umefanya makao kwangu. Nampenda Yesu, aina nampenda Yesu, Mungu wa Elia. Nampenda Yesu, umefanya makao kwangu. Umenipa nabii Elia ni kwa neema Baba, kizazi hiki cha aibu hakuna. Nampenda Yesu, kwa moyo wote nampenda Yesu, nakupenda. Nampenda Yesu, umefanya makao kwangu. Kichwa na kanisa ni maraha. Nampenda Yesu, Mungu wa majeshi. Nampenda Yesu, Yesu Kristo. Nampenda Yesu, umefanya makao kwangu. Amri ya agano ni upendo. Upendo ni Mungu mwenyewe.
Sasa na stareshwa na kuburudishwa na kupewa raha pande zote. Penda Yesu, mafuta Elia, neema Elia, kizazi chake. Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe umelipa moyo na roho yako, na kupenda sana Baba, na sana Mungu wa Elia. Hakuna kama wewe Mungu wa majeshi, hakuna kama wewe Mungu wa Elia, hakuna kama wewe Mungu wa Siloamu. Baba, nakupenda wewe pekee, hakuna mwingine. Oh, hakuna mwingine pekee. Mungu wa Elia, umesema nikikupenda mimi, nishike na neno lako, Baba yako atanipenda, nafanya makao. Umesema nikikupenda mimi, nishike na neno lako, Baba yako atanipenda, nafanya makao kwangu. Ninaishi kwa neno lako, nishike na neno lako, kupitia toba ya kweli, nafanya makao. Sasa Baba, natenda neno lako, nimehesabiwa haki, umefanya makao kwangu. Maisha bila hukumu, umefanya makao kwangu. Giza lote limeondoka, umefanya makao kwangu. Neno lako sasa unatawala, umefanya makao kwangu. Samehe wengine kumerejeshwa, umefanya makao kwangu. Mauti zote zimefutwa, umefanya makao kwangu. Uzee nao umefutwa, umefanya makao kwangu. Tunaitwa vijana wa Yesu, umefanya makao kwangu. Naishi miaka 1000, umefanya makao kwangu. Yeye ninapata raha, umefanya makao kwangu. Kwa kuwa Mungu unatawala, umefanya makao kwangu. Naishi na Mungu wa Elia, umefanya makao kwangu. Kwa upendo wa Mungu mimi nipo juu sana, kwa neema ya Elia mimi nipo juu sana, juu ya vyote wote na yote, juu ya vyote na wote na yote. Daima nasonga mbele na nyuma sirudi, daima nasonga mbele na nyuma sirudi, hata mnitafute mimi niko mbele, huko sirudi tena, niko Siloamu. Nimechimba kucha chini, hapa sitoki, niko kwa nabii Elia, hapa sitoki. Nina nabii wa kweli, hapa sitoki. Ana upendo wa kweli, hapa sitoki. Ana neno la kweli, hapa sitoki. Hata mnitafute, karibu ni Siloamu. Munaonitafuta, niko kwa Elia. Nimeshinda mimi, nina neno la kweli. Nimeshinda mimi, na ufunuo wa kweli. Nimeshinda mimi, nina Mungu wa kweli. Nimeshinda mimi, na madhabahu ya kweli. Nimeshinda mimi, nalishika neno. Nimeshinda mimi, natenda neno. Nimepata ufahamu wa Mungu wa kweli. Nilikuwa sioni, sasa naona. Nilikuwa sijui, sasa najua. Kuna hekima ya Mungu katika asili. Wakorintho wa kwanza 2:6-10, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio kuyasikia, wala kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Mungu aliandaa kwa wale tumpendao, tuishikao neno na kulitenda neno. Ni sisi wana wa Mungu pekee tumepewa neema ya kuwa na nabii wa vizazi vinne: Elia baba, Adamu wa pili Mungu wa majeshi, nabii wa viapo, nabii wa maagano, ana roho ya matengenezo,
na marejesho upatanisho na kujenga kanisa la mwisho. Tuna neema kubwa, aibu zimefutwa, madeni yamefutwa, hukumu zimefutwa, vilio vimefutwa, mateso hakuna tena. Wewe ni Mungu wa neema, Mungu wa upendo, Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa Elia pekee. Ah, karibu Siloamu nawe uone upate ufahamu wa kweli. Unajua kama uliwahi kuteswa teswa sana na maadui, ukimwona Elia lazima ushangae shangae kwanza. Kama hivi wewe Elia ni vipi wewe? Lakini mimi nakwambia kwanza leo utashangaa. Utakuwa unafurahia maana jambo jipya linatokea. Jambo jipya imetokea tayari. Mungu wa majeshi ni wangu mie. Na tena Mungu wa Elia ni wangu jamani. Yo sababisha mafanikio ya maisha ni mwangu jamani. Situ tena jina la zamani mimi. Lama mikosi bala masikide. Ninaitwa mimi mbarikiwa wa maisha. Yani nimepata neema mpata kibari. Kila siku itwapo leo jamani. Jamani ndiyo maana na imani nasema jamani. Yo Milele asiyebadilika. Mungu wa Siloamu, Mungu wa majeshi, kizazi cha nne, miaka elfu moja, Bwana wewe, kizazi cha nne, Bwana ufalme wako. Aha. Kizazi cha Elia. Wewe. Aha. Wewe. Kizazi cha nne. Miaka elfu moja. Bwana. Bwana Mungu wa Elia, kizazi cha nne, mwenye nguvu za ajabu. Bwana milele Tucheze mana tumebarikiwa wote. Tupo Yerusalemu mpya, tunatawala tunamiliki. Tucheze
tucheze tucheze, ninasema tucheze. Masalia yote ya dini madhebu, manabii wa uongo, mitume wa uongo, waganga kienyeji na wachawi wote. Jiwe, jiwe, jiwe. Jiwe. Kanisa la mwisho, jiwe la kizazi cha nne, jiwe, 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 tunalituma kwenye dini zote, madhehebu yote, kwa manabii wa uongo, mitume wa uongo, tunabomoa bomoa madhabahu zao, masalia yao, tunavunja vunja. Tunabomoa. Tunabomoa. Sasa mimi jamani. Nasema mimi. Nimesema maisha yangu sasa, mimi mubarikiwa. Jamani, jamani, kwa neno la Elia damu wa pili Mungu wa majeshi jamani. Nasema kwa neno la Mungu wa majeshi. Nimepata neema, nimepata kibali, nimepata neema, nimepata kibali, nimepata neema, nimepata kibali, nimepata neema, nimepata kibali. Jamani nasema mwezenu mwezenu wewe. Sasa, sasa. Mimi mimi ninaimba kwa furaha kwa sababu nimebarikiwa. Nasema jamani jamani jamani. Nimebarikiwa. Nimepata neema, nimepata kibali, nimepata neema, nimepata kibali, nimepata neema, nimepata kibali, nimepata neema, nimepata kibali. Why?
baba watesi wa milele na milele kanisa halitaonewa milele. Haleluya. Wewe ni Mungu wa Elia, Mungu wa kanisa la mwisho, Mungu wa maagano, Mungu wa viapo, tena maajabu. Umelisimamisha kanisa lako kwenye mamba imala, neno imani utina utakatifu milele. Hatu tikisiki, hatu tetemeshi, hatu teteleki, kwa mana umetutofautisha. Umetutofautisha. Haleluya. Kanisa, na dini na madhehebu yote. Tena umetuweka mbali na watu na wanadamu. Wewe umetutofautisha baba. Umetutofautisha. Na dini na madhehebu. Na dini na madhehebu. Hatufanani nao kabisa. Tena umetuweka mbali. Yeah. Na watu na wanadamu tena sasa kanisa linaheshimiwa na watu wote na wanadamu sasa linasema hali alipo Mungu ndipo lilipo kanisa lilipo kanisa. Haleluya. Sasa kanisa linaheshimiwa kote kote linasema asante Yesu. Ni mahali nilipo kanisa. Ni kweli wewe Bwana Yesu umetuweka pamoja nawe. Umetutenga sisi na dunia na ulimwengu. Tunakuinua, tunakutukuza, ni wewe wastahili. Hakuna aliye kama wewe, Mungu wa Elia. Haleluya. Mungu wa siri sio fungu letu, sio fungu letu. Kuonewa, kudharauliwa, kanisa hatujaandikiwa hayo. Nimefutwa na Mungu wa Elia, Mungu wa Elia. Magonjwa yote, magonjwa wa siri sio fungu letu, kanisa kudharauliwa. Asante Mungu wa Elia. Ni kweli. Sasa tunatangaza tume kwa Kristo Yesu. Kristo Yesu mwana wa Mungu. Milele na milele. Milele na milele, milele na milele. Sasa tunatangaza. Tunatangaza kwa ujasiri tele tele tele. Kwa Kristo Yesu. Milele na milele. Hallelujah. Haleluya Baba, oh, oh, ni wewe wastahili. Haleluya, ni wewe Mungu wa Elia peke yako wastahili. Tunaimba kwa ushindi tele. Haleluya, tubo. Sasa tunaye Mungu wa kweli. Sasa tunaye Mungu wa kweli. Sasa tunaye Mungu
natangaza Mungu wa vita. Wewe ni Bwana Mungu wa vita. Wewe ni Mungu uliyepiga maadui wa kanisa. Ni Mungu wa vita. Wewe ni Bwana Mungu wa vita. Wewe ni Mungu mfalme wa mfalme kanisa. Wewe ni Bwana mfalme wa mfalme. Wewe ni mfalme wa mfalme kanisa la mwisho. Wewe ni Bwana mfalme wa mfalme. Wewe ni Mungu, Mungu wa kanisa. Wewe ni Bwana Mungu wa kanisa. Wewe ni Alfa na Omega, Mungu wa Elia, Mungu wa kanisa. Wewe ni Bwana Mungu wa kanisa. Hakuna kitu na kitu chochote, Mungu wa Elia. Madhabahu yako ilipo, madhabahu zote za dini na madhehebu ya kakimya. Wewe ni Bwana Mungu wa Elia. Wewe ni Bwana Mungu wa Elia. Sasa tumeshinda na zaidi ya kushinda. Tunatangaza kila umbaji wote ya kwamba kanisa sisi ni washindie. Sasa tumeshinda na zaidi ya kushinda. Ushindi huu tumeupata kwa Mungu wa Elia, Mungu wa kanisa la mwisho. Aliyenyonga maadui wote, aliyenyonga watesi wote, aliyesimamisha hukumu yake, Mungu wa viapo, Mungu wa kanisa la mwisho. Tunatangaza haleluya. Tumemuangusha marehemu Shetani. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Kwa neno la Bwana. Kwa viapo vya Elia. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Kwa viapo vya Mungu wa mwanzo. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Tumeyashinda magonjwa yote. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Tumeshinda rushwa. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Tumeshinda vita. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Tumeshinda mauti. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Tumeshinda utasa. Tumeshinda mapigano ya kila aina. Tumeshinda magaidi wote. Sasa ngozeni tunatangaza ushindi. Kanisa tumeshinda dini na madhehebu yote. Kwa Mungu wa Elia. Sasa tumeshinda. Kwa Mungu wa kanisa. Sasa tumeshinda. Kwa Mungu wa kanisa. Sasa tumeshinda. Kwa Mungu wa Kwa Bwana.
Yesu Jawabu Oh wimi Oh Inatoka kwa Mungu wa Elia Kwa kutegeleza moyo wako Kwa kusafisha moyo wako Kwa kusamehe wengine Kwa kufuta malalamiko Moyo wako usiname Moyo wako usiwe na uchungu Safisha moyo wako Ondoa mambo mabaya yote Kusengenya wengine Na kujesabia haki Kiatima ukengeleze moyo wako Moyo wako Kiatima ukengeleze moyo wako Kila usima mapo Kila usima mapo Beleza mwana Kila usima ukengeleze moyo wako Kila usima Utengeleze moyo wako Tena uachilie Usahau mambo yote mabaya Lazima utengeleze moyo wako Kwa kusamehe wengine Usitunze mambo ya zamani Usiwe na kibambaya ndani yako Utasababisha Moyo wako kuwa na minyo ya safura Kwa kutunza mambo ya zamani Moyo wako unakuwa na minyo Usiweke minyo kwenye moyo wako Mambo yameka mpaka yameoza Safisha kwa kusamehe wengine Kwa kutokuwa na mabaya kwenye moyo wako Jaza neno kwenye moyo wako Tena uwe na upendo Acha manunguriko Acha malalamiko Moyo wako uwe na mito ya furaha Moyo wako uwe na mito ya shangwe Moyo wako uwe na mito ya upendo Uwapende wengine Linda sana moyo wako Kuliko yote uyawindayo Heri wenye moyo safi Mara tunamwona Mungu Uwa ni uponyaji wa moyo wako Uwa ni uponyaji wa hatima yako Unataka kupona Unataka kupona lazima usame Unataka kuze Unataka baraka lazima usame Unataka kuinuliwa usame Wewe Unataka usima wako usame Usamehe wengine Utasumbua wengine Utaki kusikiliza wengine Kila umoja unaona na kuonea Tena utaki kuongozwa Unajihesabia haki Usame Uwe na moyo safi Uwezi kusamehe Kwa kukaba mkweli Hato baya kweli Kwa kukaba mkweli Hato baya kweli Usame Kwa kukaba mkweli Uwe na moyo safi Wewe Usame Na wewe usame Hausamehe Kwa kukaba mkweli
msamehe wengine. Wewe jiangalie sana. Oh. Wasamehe wengine. Tena usahau. Usamehe. Wewe huwezi kusamehewa, mana umefanya moyo mgumu. Usamehe upate vitu vizuri. Huwezi kusamehewa. Ili aseme na we, ilazima usamehe, ilazima uachiwe wengine. Usiwe na akiba mbaya kwenye moyo wako, moyo wako usiinambe. Chanzo cha Mungu ni moyo safi, msingi na ibuko ni moyo safi. Moyo wa kusamehe. Moyo wa kusamehe. Moyo wa kuachilia. Moyo wenye toba ya kweli. Moyo wa kusahau mabaya. Moyo wa kuachilia. Moyo usiojihesabia haki. Usio tunza kumbukumbu mbaya. Moyo wa kusamehe. Moyo wenye mapenzi ya Mungu. Moyo wa Rabi Elia. Moyo wa Elisha kwa Elia. Moyo wa mchumbe wa mapenzi ya Mungu. Moyo wenye upendo. Moyo wenye kicheko. Moyo wenye shangwe mbele za Mungu. Moyo usio inama, inama. Moyo usio chukia wengine. Huo ni moyo wa Mungu. Tena Mungu anapendezwa na moyo huo. Nikiingiza mkono hivi natoa kichwa wako. Nikiingiza mkono huku natoa gari lako. Nikiingiza mkono hivi natoa nyumba yako. Nikiingiza mkono hivi natoa kazi yako. Nikiingiza mkono huku natoa utajiri wako. Maana Mungu ameniapia, yeyote atakayesikia lile neno nililoweka kinywani mwako lazima nitambariki. Bwana uliye tusarisha wangao.
Amina, amina. Wale wanaomuogopa shetani walikuwa wanamtumikia. Wale wanaopinga shetani hajaanguka ni wale waliokuwa wanamtumikia kwa sura ya kanisa, kumbe sio kanisa. Nilisema hapa jana, ningelikuwa mimi nina mpenda Mungu hata kama sijamwangusha shetani, nikisikia hata ambaye anasubutu tu kumkemea hata kama hajamwangusha, ningejua huyu ni mzuri sana. Wanasema silohamu watu waelewe, wanashanga sisi tumewaacha. Lakini leo tunapozungumza, Mungu ameuangusha ufalme wa kerubi. Hata angekaa kwenye redio akasema hakuna weza kumwangusha shetani, ni ujinga wao. Sisi tunajua tumemwangusha. Wewe kama una kitu, huwezi kusema wote hawana fedha, wengine wanazo. Usianze kusema kama mimi sina kitu na wote hawana kitu. Hamna, kuna wanatembea na ndege. Wengine wanaendesha nini? Ndege, wamenunua wenyewe. Unasema hawana hela? Hawana hela kivipi? We ujui, nyamaza, tulia. Kuna waliomwangamiza kerubi. Bwana umeangamiza waovu, uganga na uchawi wote. Bwana umefuta laana, mateso, shida havipo. Masikini kwetu. Waniite popote anakotaka. Kwamba njoo lete Mungu Elia, na sisi tulete Mungu wa miungu, tuone Mungu gani atakuwa na wakubali kwamba Mungu wao akishindwa tuwaue. Wewe ni Bwana Mungu wa Elia, pokea sifa. Hakuna tena Mungu mwingine kama wewe. Hii ni sauti ya shangwe, Bwana mbele zako. Anayebisha aseme njoo nabii Elia, thibitisha huyo Mungu unayemwabudu, na sisi tulete Mungu wa dini na madhehebu tumsimamisha hapa, lakini wakubali ni wakati wa upanga. Hakuna Mungu tena kama Mungu wa Elia, umetufanya majibu kwa wote wenye maswali, umetufanya majibu kwa wote wenye kiburi, umewaangamiza wote waliotufuatilia. Bwana, kama Mbeya ntaenda, Mwanza ntaenda, nimsibilishe Mungu naye mwabudu. Kama hajawaua wataona siku hiyo. Sasa tuna hukumu miungu yote Bwana, maana neema kubwa kizazi cha nne umetupatia. Hey, mshindi mkubwa kizazi cha nne umetupatia. Ni Mungu wa Elia pekee anatawala, Elia nabii mjumbe wa mapenzi anatawala. Wana wa Mungu kanisa la mwisho tunatawala, kizazi cha nne chenye mafuta tunatawala. Tunaishi kizazi cha nne, wana wa Mungu, mafuta tulio nayo. Ufahamu ni akili ya Mungu mwenyewe. Unapokosa ufahamu, unakosa mwelekeo, unakosa na Mungu wa kweli. Unabaki kwenye kituo cha kulalama lalama, kama watu na wanadamu wanavyolalamika. Kwa maana wamepotea, hawana njia ya kweli. Oh, Elia anasema dini na madhehebu. Wakwetu mumemuona, talalamika mpaka lini? Kulalama juu ya Mungu wa majeshi. Amesema Mungu mwenyewe. Elia Adamu wa pili, Mungu wa majeshi. Kukosa ufahamu ni jambo la hatari sana, unaangamia pasipo kujua. Kutambika, kuchinja wanyama, kumwaga damu, mnajiona mumeendelea sana, mmepotea kabisa. Mna Mungu wa mapokeo, mila na desturi.
Nalo neno la kweli lilofunuliwa ndani ya Elia damu wa pili. Mungu wa majeshi. Makusanyiko yasiyo na Mungu, hiyo sio ibada ya kweli. Mila na desturi, hiyo sio ibada ya kweli. Kuabudu mizimu na waganga na wachawi pia, mmepotea, hamuna Mungu wa kweli. Mgeuke leo, mfuate Mungu wa Elia, Adamu wa pili, Mungu wa majeshi, kizazi cha nne. Elia anasema, Roho ya Mungu mwenyewe Elia wanya amempa, ndio maana ameinuliwa. Hata mimi nipo hapo, sema hakuna Mungu wa kweli, warejesha nyumbani kwake. Ni wajibu wenu kusikia, kushika na kutenda neno la Mungu, inatawala na kanisa. Roho ya Mungu mwenyewe mahali alipo ndipo na sisi tulipo. Hakuna Mungu wa kweli, nafuata mapokeo ya watu na wanadamu. Kusikia, kushika na kutenda neno. Sante Yesu. Nabii wa kweli analo agizo la kweli, analo neno la Mungu, tena anayo malisho. Haya ni makubwa kuliko kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Neema ya Elia imetufunua kwa upendo, kama Mungu mwenyewe anavyosema, Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kuwa hawana maarifa. Pokea maarifa ya Elia leo ili usiangamie. Kusikia na kushika na kutenda neno la Mungu, ni lazima ufunuliwe kuwa mwana. Kilichozaliwa kwa roho kimefunuliwa kuwa roho, na mwili ni mwili, ndugu yangu. Usidanganyike ulipo, hakuna jibu, hakuna neno, wala hakuna Mungu wa kweli. Mungu wa kweli anapatikana madhabahu ya kweli. Mungu wa kweli anapatikana kwa kuwani wa kweli. Elia Adamu wa pili, Mungu wa majeshi, analo neno la Bwana kinywani mwake. Asema Bwana. Ni Mungu wa Elia, Mungu wa majeshi. Ametupa lango la toba, kanisa la mwisho, wana wa Mungu tumeinuliwa, kizazi cha nne, taifa la Mungu tumefunuliwa, tumesabiwa haki kweli. Adamu wa pili, kanisa la mwisho, tumepewa madhabahu ya kweli, tumepewa neno la kweli, sisi uzima wa Kristo umo ndani yetu, na neno la kweli limo ndani yetu, diapona maagano vya Mungu wa Elia. Usinitelele, ufahamu kuliko kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu. Neema ya Elia imetufunua kizazi cha nne, kanisa la mwisho tumefunuliwa. Ni Mungu wa Elia,
tumefunuliwa, tumehesabiwa haki kanisa la mwisho, tumepewa kuwaliwa kweli, tumepewa agano jipya sisi, tumepewa haki ya Mungu mwenyewe. Halitatukanwa, wana wa Mungu hawatatukanwa. Hey, hallelujah, amen, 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 amen. Tunayo mito ya neno, tunayo mito ya baraka, tunayo mito ya ushindi, yeah. Tunayo ufunuo wa Elia, kizazi chake ufunuo ulio mkuu. Agano jipya, tunapovia pona magano ya Elia na muwapili Mungu wa maje. Ikanisa la mwisho, tumeshinda, tunatawala na kumiliki juu ya kazi zote za mikono ya Mungu. Msifu Mungu Elia, aliyekuinua, aliyekutofautisha, aliyekuponya, aliyekubariki kwa baraka zote za rohoni, aliyekufunua kuwa mwana, aliyekuinua juu sana, aliyekuketisha pamoja na yeye, aliyefuta magonjwa na mateso, aliyefuta kudaiwa na shida, aliyefuta matusi ya kila aina. Aliyefuta mateso kwenye agano kwa watoto katika wajibu wako wa moto. Muulize jirani yako, maadui huwa wanaona wapi? Muulize. Maadui unaona? Mimi mtumishi wote akiniambia naona maadui, mara naona wachama, mara wachama wanamfuatilia, mimi naona ni fake moja kwa moja huyo.
yani akili yake ni feki moja kwa moja. Akili inaona maadui mpaka leo, hiyo ni akili feki. Itoe, upokee akili ya mjumbe. Akili inayosema fulani ananiombea vibaya ni akili feki. Mbele nalindwa na haki, nyuma nafuatwa na kazi, unaniombea vibaya wapi? Nina nguzo inanifuatilia, inanilinda, nguzo nne kama hiyo na hiyo na hiyo na hiyo. Nina ukuta wa moto wa jiwe linalouua maadui, niko hapa katikati kuzunguka hapa, kuna ukuta hapa, kuna ukuta hapa, pana ukuta hapa na ukuta. Kuna nguzo hapa inaitwa damu ya haki, kweli na hukumu. Inahukumu maadui, inaua maadui, inaangamiza maadui. Kuna haki kazi amesimama hapa. Kuna majira na nyakati. Kuna mafuta ya Elia yamesimama hapa. Ninakaa katikati, ninasema pana wachawi wanamfuatilia miaka 1000 wamuue, wanamuua mjumbe. Usiniletee hizo. Kwa namna hii kama kuniwacha niwe kwa ukuta hivi, Mungu kama anasema uongo wa kizazi hiki, waache waniwe. Kwani usiniombe, kama macho yako anaona maadui usiniombe. Mimi nakwambia usiniombe kabisa, kwa sababu unaona kama geazi wewe, hauoni ufalme wa Mungu tena. Unamwona nani? Kama gears, macho ya gears ya. Akamwambia Elisha, hawa jamaa watatuua sasa hivi. Akamwambia una akili wewe pumbavu kabisa. Ngoja nimwombe Mungu akufungue macho. Akasa, hivi tuna majeshi makubwa namna hii anatulinda? Akamwambia mshamba wewe namba moja. Sasa wengi wamerudisha wengine nyuma kwa kuwaonyesha mabaya badala ya kuonyesha mema. Na uonacho ndicho unachopewa, unachokiri ndicho unachopewa, unachosadiki ndicho kinachotokea. Ukiona mabaya yanakutokea. Leo na moja lazima ifute hizo akili mbovu. Hata wacha mchawi atantisha nini? Mwaka wa kwanza nilikuwa siogopi mchawi, nilikuwa nasema waje wakae hapa, atakufa mwenyewe hapa mchawi. Mungu gani unayemwabudu hawezi kuwa wachawi? Nianze kuogopa mchawi? Mchawi nani? Mimi sihesabu mchawi. Wewe ni mfuasi, unahesabuje wachawi? Limoyo lako la kitetemeshi. Wachungaji wawili ruka hapa. Nilisema hapa anakaa Mungu. Angalia kule mchungaji, changamka. Hapa anafuata nani? Mjumbe. Na we huko hapa. Eh? Njoo mchungaji, anza kukaa. Anza kutembea. Tunaenda kule. Haya, unatembea, unaenda safari na gari lako. Mbele kuna gari la Mungu, linafuata gari la mjumbe, na wewe gari lako. Unaanza kutetemeka huku nyuma kwamba kule mbele kuna adui. Kule mbele adui anatoka hapa. Na umeambiwa nyuma unafuatwa na nani? Mchungaji mwingine, nicho hapa revelation. Unafuatwa na nani? Na kazi, akikazi. Tunaendelea. Haya, akikazi. Na umeambiwa upande wa kulia. Ngoja mchungaji, usiende kasi. Njoo. Aje mchungaji mwingine hapa. Aje mwingine hapa. Aja mwingine hapa. Aja mwingine hapa. Sasa kisileo njoo. Njoo hapa, wewe ndio uko hapa. Hapa tumeweka nguzo ya nini? Ya kwanza ya damu. Hapa nguzo ya mafuta. Hapa nguzo majira ya nyakati. Hapa nguzo hapa kazi.
kazi hapa, mjumbe hapa, Mungu. Sasa bwana Kisilewe, hapa pana mchawi kweli hapa? Kama unaendesha gari, kama unaendesha gari, labda gari yako, anayekuja kukugonga hapo. Kama unauza duka Kariakoo, hapa mchawi anapita hapo. Duka liko hapo, duka. Sheki hapa, sheki majeshi hapa. Manake ukisema damu, manake majeshi. Ukisema hakikazi, manake majeshi. Ukisema majira ya nyakati, manake majeshi. Ukisema Mungu, manake Mungu wa majeshi. Ukisema mjumbe, mjumbe wa majeshi. Na ukisema mwana wa Mungu, naye ana majeshi. Hehe. Sheki. Leo nataka nikuonyeshe ushamba ili uanze ushamba. Mi huwezi kuniambia hapa mambo ya ovyo ovyo nikakubali kwa namna hii. Amina, amina. Umeona, hujaona hapa? Huyo mchawi ataje uchi, ana ungo, ana meli, ana ndege, mpaka aruke hapa, aruke huko, aje amloge mshugaji wangu hapa, amuue. Anamuuaje? Mchungaji, hebu pisha kidogo. Mwana wa safu, njoo uniambie hapa, unalogwaje hapa? Hapa hebu pima upande, pande zote unalogwa vipi? Sasa sikiliza, naongezea sasa. Waje wana wa Mungu tu hivi, kama Kisilewe walivyokaa hivi, tuzunguke hapa, ndio ukuta huo. Hivi twende hapa. Hapa shika mikono kabisa. Shika mikono. Shika mikono sawa. Hapa. Shika mikono, unga kabisa, unga. Unga. Ukuta gani huo? Ajiwe. Shika hapa mwanangu, shika hapa mikono. Ngoja nikae mbali nione vizuri kama ukuta ajiwe. Sasa ndio nataka shukrani unionyeshe pale. Unapigwaje na mchawi? Huo ni ukuta nini? Jamani. Hivi hapa unalogwaje pale? Manake kuna namna nyingine unafundishwa, unakaa na kitetemeshi chako mwenyewe pale, unalogwa ukuta wa jiwe ule pale, na we uko pale pale amekaa. Nyosha mkono, mwana wa safu. Pale ndio ulikokaa na nyumba yako na duka lako na gari yako pale. Bwana Cornelio, pale unalogwa vipi pale? Unalogwa hapo? Jamani, leo umeelewa mjaelewa? Hapo na uwao hapo. Kibali unalogwa vipi pale? Hebu kakae pale kama unalogwa. Mwana wa safu, mpishe kibali. Maanake una kipindi anambao unaniloga. Hebu niambie hapa, wanakulogaje mwanangu hapa? Tukubaliane kwa mimi sina haraka kumaliza kipindi. Nataka kwanza akili yako istuke kwamba kumbe ndio hivi. Manake miaka amefundisha mpaka miaka ya watu sauti imekauka. Leo bwana miaka anaonyesha kabisa kwa vitendo. Pale. Jamani, mabinti, pale unalogwa pale? Unalogwaje wewe? Hebu njoo wewe. Unaogopaga wachawi sana. Aje mbisha hapo na kibali. Anionyeshe mchawi anayemchukia sana, anamloga. Nenda kakae pale, unionyeshe atapita tundu lipi. Kumbe ulikuwa unaangalia. Hapo hebu niambie, mchawi anakulogaje hapo? Anasema hapa niwezi. Hapa? Wewe je?
Haya, anayeniambia mjumbe wa mapenzi ya Mungu una logo eti na wachawi sio wakuue. Wacha wanalogaje kwenye nafasi yangu hapa. Wacha wanalogaje hapa. Shemwilu hapa unalogwa vipi? Eh? Haiwezekani. Jamani, natamani tukae hapa hivi hivi lakini tulikakaa. Leo kakae sasa. Wameshaelewa. Yes. Hey, mumpe Mungu makofi acha hizo. Matengenezo, marejeo.
malisho na kujenga Nabii Elia
watakatifu. Sala mwisho. Umemtuma nabii Elia, mjumbe wa toba kizazi cha nne. Asante Mungu wa Elia, Mungu wa kizazi cha nne. Tumepata mjumbe wa kweli, Adamu wa pili, Elia. Yeye ni mkuu la toba, baba. Yeye ni mkuu la toba. Toba ya kweli kwa mbaji wote. Tumepata kanisa la kweli, silu wangu, madhabahu ya kweli, madhabahu ya kiumbe wa toba. Kupitia kiumbe wa toba, watoba baba, Bwana.